Guaco. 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 Jamani, nisikize kwa makini. Kuna mambo mawili makubwa yametokea. Jambo la kwanza ni kuhusu kizimba chetu cha mwenene. Nadhani wageni hamnijui hilo. Mwenene ni mtoto aliyezaliwa katika familia peke yake. Jambo la pili ni juu ya kiutendaji kiuchawi. Ila kwa sasa tutasema ugali. Kwa sababu neno uchawi limezoeleka huko mitaani. Naanza na hili la kwanza. Kizimba chetu cha mwenee kimekufa, nadhani lolote mnalielewa. Sasa basi, ili kukirudisha haraka sana, nimekaa nimepiga hesabu. Na jibu limeangukia katika familia ya mzee Omari. Na kizimba chenyewe ni mkwa wake na mzee Omari. Kwa hiyo ili kukirudisha haraka sana, mzee Omari, nahitaji ufanye kazi ndani ya mwezi huu. Sawa mkuu. Fanya chini juu, umlete mtoto wa dada yako akiwa mzima, lakini mitaani wajue kwamba amefariki. Sawa mkuu Kaduguda, yote ulioniagiza yatatekelezwa. Ila tu ombi langu kwako, naomba ushirikiano wa karibu sana kutoka kwa mama Chuki. Nadhani yote umemwelewa. Mama Chuki, hakikisha unashirikiana naye katika kulitimiza hili. Sawa mkuu wangu Kaduguda. Mzee Omari, pita mbele. Mimi Omari nakunywa kiapo hiki kwa kazi niliyopewa ya kuifanya. Naapa kwamba kazi hii nitaifanya kwa muda maalum niliyopewa. Endapo nitakwenda kinyume na jambo hili, basi bora nife. Wakuu wangu mliohitimu katika uchawi, naomba mnisaidie. Guaco. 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 Swala la pili ni juu ya mzimu na mzuka. Mzimu ni mtu alokufa akiwa sio mchawi, yaani anayepingana na uchawi. Ila sisi wachawi ndio tulisema kwamba mzimu ni uchawi ili watu wasifuate.
na mzuka ni mtu aliyekufa akiwa mchawi. Jamii haitambui hilo, ila sisi tunaelewa hilo. Nawaonya, msije mkaomba katika mizimu, kwa sababu mizimu haifungamani na uchawi. Na mkijaribu kufanya hivyo, kitakachowapata kumbukeni mkuu wetu binti Mkungu alikufa kifo cha ghafla kwa sababu ya hiyo hiyo mizimu. Mnatakiwa kuipa umaarufu mizuka hapa duniani na kuiponda kabisa mizimu ili ipotee hapa duniani. Na tuna mzozo mkubwa na mizimu kwa sababu yenyewe ndio tuharibia mambo yetu ya kiuchawi. Tekelezeni yote niliyoeleza kwa umakini pasipo kukosea. Na hapo ndipo mtakuwa mmefaulu katika uganga. Kusema haya, mimi nawaaga. Nina safari ya kwenda Congo Brazzaville. Huko kuna kikao kikubwa sana cha uganga cha Afrika nzima. Nadhani katika haya mmenielewa. Kwamba kuna matatizo yatatokea kwenye familia yetu. Kwa hiyo napaswa kufanya tambiko haraka ikiwezekana. Sasa Mariam bibi alikwambia ni mambo gani yale maroho? Nikamwota koko. Ameumia, amepasuka, anavuja damu nyingi sana. Na ile damu yake ilimwagikia na mimi mwilini. Ghafla likatokea jitu. Likambeba, likampeleka huko gizani. Mara akatokea Mariam bibi, akaenda akalikataza. Bibi akarudi tena kwangu, akanambia wewe ni mzembe. Akanisisitiza kwamba nifanye tambiko haraka iwezekanavyo. Usiku wa jana kaka yangu, sijalala kabisa. Yaani sijalala kabisa. Dada, unajua kwamba wewe ni msomi? Ndio najua. Sasa, kila kitu katika ndoto sikifuate. Hayo ni mafikirio tu. Kwa mfano wewe umeota usiku naota mimi nimejenga ghorofa. Kesho asubuhi ukiamka, unakikuta kipi? Hapana. Sasa achana na mambo ya ushirikina. Matambiko na mizimu ni mambo ya ushirikina mkubwa sana. Na hivi vitu vishalaaniwa siku nyingi.
Sikatika imani tulizoletewa hivi vitu vimelaaniwa. Kwa hiyo visikusumbue. Ukiviendekeza, utapata tabu. Lakini kaka, si unajua katika familia yetu mambo ya matambiko yapo. Ni kweli, lakini mbele nishatangulia kuambia. Achana na haya mambo. Ndio maana unaambiwa hivi. Kila siku usiku na mchana. Yalaani haya mambo ili yasikukaribie. Usiwe nayo karibu kabisa. Dada, yatakuumiza kichwa. Uwe tatizo lako na yawaza sana na kuomba achane nayo. Basi kaka, hebu tuachane na haya. Koko kanipigia simu kwamba anataka kuoa. Na harusi yake anataka ifanyike haraka iwezekanavyo. Sunana, hayo ndo mambo ya afya. Hayo ndo mambo ya. Sasa ukiona hivyo, mtoto kishakuwa. Sawa sawa. Na kwa sababu kaamua mwenyewe kwa maamuzi yake anataka kuoa. Mwenyewe. Swala zuri sana. Asa, katika kukuambia hivyo, hajakudokezea anataka kuoa nani? Ajaribu si labda tumsubiri akirudi. Ila palipo na watu wazima habaribiki neno. Kabisa. Mimi yule ni mpo wangu. Nitamuongoza vizuri sana katika haya maswala. Na nitahakikisha nampeleka katika familia iliyo bora. Ni wapi huko katika pita yako umeona ni wapi? Sipale jirani yangu. Kuna mtoto ana vigezo vyote, sifa zote anazo na ni mzuri. Nani huyo? Nauliza nani? Chuki wa mama Chuki. Aha. Ah, sawa sawa. Yaani hivi ya sahivi, mimi nitaanza kutengeneza mazingira kwa mama Chuki. Taratibu ili niweke mambo yangu sawa. Akirudi tuko. Basi ni kiasi cha kupata taarifa. Kwamba hapa kuna kitu. Basi ni jambo la heri. Ngoja tumsubiri arudi tumwambie. Yaani mpo wangu nampenda sana. Sijui hiyo siku itakuwa nini nampenda. Na hiyo ngoma atachezaje? Size. Marhaba, marhaba. Hanta kusaje kuwa hima hima ndugu yangu. Wakati niko na kitu cha maana. Kama kupumua ndugu yangu. Jambo gani hilo? Aha, vizuri. Nilikuwa na mpango wa kumchukua kizimba koko. Sasa kuna jambo limejitokeza la maana mno ambalo litatusaidia sana sisi. Kwa hiyo bilago ni kwamba ule mpango wetu wa mwanzo tuachane nao. Ndiyo. Koko anataka kuoa. Kama Koko anataka kuoa, mimi mpira wote nimeuchukua, nimeuelekeza kwa Chuki. Eh? Ndiyo. Mimi. Mama Chuki tusiangoshane. Ndio hivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Ni kwamba hapa kinachosubiriwa ni yeye mwenyewe afike. Ila la muhimu kuhusu upande wetu sisi, tusisahau makombora. Makombora hapa ndo kwao, hapa ndo nyumbani kwao. Mzomani. Yaani ni kama chizi na jalala, kinachotakiwa na mfinya ndani ya siku saba. Lakini nakaa ndani siku zangu 40 kama mtawa, ila kuanga kama kawaida. Gaga ni gani? Mwanawe. Sunaona? Sawa. Sasa kinachosubiriwa ni yeye na maandalizi ya harusi.
yaanze mara moja. Kwa upande wetu sisi mambo ya kubarabara, wala msiwe na wasiwasi. Sawa. Sawa. Vizuri. Lazima mnikubali mimi. Sasa msiponikubali mimi katika ukanda mtamkubali nani? Mtamkubali nani? Tuachane na hayo, mimi nakwenda. Ah, kwani mzomali? Ila taarifa zote mtapeana. Sasa kuna kijiweni kwetu usiku. Ah, hilo usijali. Ah. Asante, asante. Hey, yani toka nimetoka mpaka nimerudi, vyombo havijaoshwa, ndani vururu vururu. Hivi kwa kupika kwa utakuwa umepika wewe? Nisikie kufanya kitu chochote mwanangu. Heti mama, mimi nimechoka, siwezi kufanya chochote. Bora wewe nikomeshe hivi mwanangu. Na mama ndio alokutuma ndio kutafuta mzigo. Acha kutolea mimi macho yako. Mwangalie hivi. Macho mabaya kama juzi kabano la mlango. Ehe, alafu niambie. Wewe mtu wako uliosema leo anakuja mpaka muda uko wapi? Sinoga na wewe. Mama. Mimi kama usijali mamangu, usinielewe tu, atakuja. Eti mama, usinielewe tu. Mwanangu, kuna huruma. Kama wewe mwenye kujihurumia, hata mimi mamako unihurumie. Hali zetu kama hizo unazoziona leo bado ndio katafuta mzigo mwingine kama huu. Sasa nakwambia, nakupa wiki moja. Wewe mtu wako aje hapa. Kama hakuja na kufurumusha kinungu wa kinguruwe, wewe ndio kakae popote kama pangoni. Porini, utanijua wewe. Maana Isaya wewe. Zote tamani. Kaka ina tamaa zake na kupenda chips na kuku. Mama nini? Pumbavu. Sintazani. Kama tumekuongea, lazima tuwe makini na ile biashara yetu ya magari. Hasa kuhusu showroom yetu ya Sinza. Alafu nimepata taarifa kwamba yule kijana tuliyomweka hana ma elewano mazuri na wateja. Kwa maka huyo? Hata mimi nimepita juzi pale. Nikaongea na wafanyakazi wenzake wakasema kwamba Gwamaka hana kauli nzuri kwa wateja. Yaani amekuwa ni mkorofi. Kwa paka kesi kwamba nikiangalia kama biashara inayumba. Lakini nikaona kwamba cha msingi pale tu na maamuzi ya kujenga juu yake. Maamuzi ni kumtoa kuweka mwingine. Ya fuwewe. Lakini hilo nalo neno. Mimi naona kwamba kama tunafanya maamuzi haya, tuyafanye maamuzi kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Kwa sababu tusije kachelewa kwa kaja na mzigo hapa ikawa kigumu kwetu sisi. Tena niongea na Koko. Akanambia kuna biashara nzuri ya madini. Madini? Eh. Kanihakikishia kwamba watu ambao wamekutana nao ni watu waaminifu. Yaani akasema hana wasiwasi kabisa na watu. Bwana, biashara madini na matatizo. Tena biashara madini na matatizo kwa kweli. Haina uaminifu hata kidogo ndugu yangu. Kweli. Sisi tukakurupuka tu. Hapana sasa. Lakini labda tu mimi nachoona kwamba tumsubiri kwa kuarudi. Tukae naye, tuongee naye kwa kirefu, atueleze kwamba tutaifanyaje biashara. Tusi tukaongeza tu tukaongeza weka hela pale. Pesa ikapotea alafu. Tukaa tupo tu. Hadi biashara bina hiyo kwa tukia zamani hiyo. Hilo ndio kweli. Wacha tumsubiri maana yake mwenzangu umeonyesha hofu. Bado yuko safarini.
sijui atarudi lini, maana nilikuwa na shida naye kubwa sana. Nahitaji kuzungumza naye. Sijajua atarudi lini, ila okay, nenda jaribu kurudi siku nyingine, nitakuulizia kwa mama. Sawa. Karibu. Maraba, kakako kwa vipi? Hebu bisha. Nasubiri. Wewe mungu! Mungu! Fanya raka. Iko tu na kiti mambo leo? Ndio nazo. Kwa tu mambo kabisa? Eh. Nimechosha kweli kweli. Wewe mtoto kuzaliwa bado utoka juu ya mti. Hapo unavuruni umetoka chuo ni kweli? Na nimetoka kutoka chuo kifupi leo ya siku moja. Tatizo ni nini? Lakini mama, tatizo unalijua, sisha kwambia tatizo. Mwana kuna lipa ada, usome, utengenezi maisha kwa badani. Kumbe hakuna msomaji, napoteza pesa tu. Pesa zangu unazipeleka wapi? Nah, pesa nishazitumia kwa matumizi yangu binafsi. What? Kishi, unasikia upumbavu wa kakako? Yaani wewe ni maneno ya kueleza mimi mamako? Yaani mama, huyo bumpu siku hizi amekuwa ni muni muni, cheki hata anavyojichora. Na hata hizo pesa zote anapeleka kula kwa marafiki zake kucheza kamari. Unacheza kamari? Ushakuniona ama unaongea tu? Hata kuzaba hapo. Mama. Usiweze kupavua kwa nani? Sasa nakueleza hivi. Kwanza leo. Utopata kesho kumi yangu. Kwa mama ushakuniona pesa sababu ujinga anaongea mpumbavu. Wewe sio akika kika ni wewe. Nimetoka chuo nikuwa nikapewa taarifa zote kwamba una madeni kocho kocho. Pesa ningekupa unazipeleka wapi? Sasa mimi pesa zangu nazitaka. Usipozileta umo ndani utahama. Chana kope. Okay. Sasa mama, mimi nitatoa wapi pesa nilizotumia? Afu na kisha ndio kutungua mdomo wako kama kalomungu ile pesa utakata kichwa shenzi wewe. Wewe. Hey, peleka mali zako huko mjinga wewe. Tuzi kuishi na mjambazi mwaji mkubwa kama wewe. Tena atakuripoti polisi wewe. Kenge wewe. Kwani upumbavu wako usiambiwe wewe ni nani? Aya atakuwa aya ataisha.
mjango. Namika. Ah, unakuja? Ah, sasa. Eh? Boa, sisi kwa mchezoni. Ah, poa, poa. Surprise! Nisamehe mimi sikukwambia. Nisamehe mimi sikukwambia ila nimefika leo. Ndio nimefika leo. Sawa. Tufanye hivi. Na maongezi kidogo na mama. Basi tukutane pale tunapokutanaga pale. Nimekumisi sana. Sawa. Na nini unyanimisi? Mama, nimekumisi sana mama. Mama, nimeshawapigia ndugu jamaa na marafiki kuwa nimefika. Ndio wanaonifanya kuwa busy. Kwa makini lakini. Nimekumisi sana mama, hilo utanifaidi sana kwa sababu tutakaa wote, nitaenda hata wewe utakaa wote. Haina shida. Ila kitu kimoja nachotaka nikudokeze tu ni kuhusu ile simu nilivyokupigia kipindi nipo Ufaransa. Ni kuhusu kujikita katika biashara ya madini. Sawa. Kikweli mama, madini yanalipa. Na watu wengi wanayafanya biashara ya madini, wanazifanya hata wa Tanzania kwa kweli. Mama ni auwezi amini nimepelekwa kwa hicho kikao. Mdogo ni mimi peke yangu. Nimeingizwa katika hicho kikao. Nimekutana na watu na heshima zao. Yaani katika nchi zao watu wanaona kama marais wanaoheshimika. Pale nimekutana na Didi Kinwani Musinzi ya Diamond. Kuna huyu nani Muizi Katumbi Chako. Jina hilo. Kuna Chef Kizola Prete. Mama na hata wanawake wenzio yani wajasiriamali. Wamo. Kuna huyu nani? Wanamtajaga sana, anaitwa Tabu Fatu Mama na Compressor. Aya, kuna huyu Mama ni Kiki za de Pouvoir. Mama Zaki Watunda. Mama, kilichonistaajabisha zaidi nimemkuta Mama Hadija aka Mama Musafa, Hadija Kopa aka Mama Musafa. Namfahamu sana. Nimekutana na Watanzania mama, unawasikiaga hapo mashefu mapenzi zenu, nimeenda kukutana nao kwa mtaka kutanganyikiwa. Singe Mama Trezor. Solo Yanga. Nimekutana na mtu mmoja tu Azubi Magongo. Mama, tuwekeze huko na zetu tafanikiwa. Mama, niko makini mama. Biashara ya madini inahitaji uaminifu. Mama, watu wale tunafahamia. Sana Sakina. Unajua maumivu yako wewe ni maumivu yangu mimi. Yaani ni sawa na nzi kufia kwenye kilonda ni halali yake. Na hata mimi nikifa kwa sababu yako ni haki yangu pia. Na kuahidi Sakina, wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Yeah, I'm good. You are welcome. Kiukweli huu ni muda mwafaka kwangu timiza ile ahadi yangu ambayo niliahidi. Kikubwa tu ni mimi kumtaarifu mama pamoja na ndugu zangu ili ndoa yetu ifanywe haraka iwezekanavyo. Sio na hali yako jinsi ilivyo. Mpwa, mimi nasema asante sana. Nasema asante kwa sababu hili swala uloamua ambalo utakulifanya
limebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuanzia juu mbinguni mpaka hapa chini ardhini. Sasa sisi kama wakubwa wako au niseme sisi kama wazazi wako, eh bwana, ni kwamba ili swala lako talichukua sisi mwanzo hadi mwisho. Maki sisi ndio unaotutizamia kama wazazi wako, ili swala lako mwanzo hadi mwisho tutalisimamia kwa nguvu zetu zote. Asante sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Ila nitaomba ombi moja kwamba lifanyike haraka haraka zaidi, kwa sababu hata mama nilishamwambia kwamba lifanyike hivyo. Eh, hata hivyo tumeshakaa na kaka yangu, tumepanga, tumeziongelea, na hii mipango tuliyopanga itakusaidia na wewe. Ah, basi ina shida, inabidi niambie tu mlichokipanga, taratibu zingine ziendelee. Aha. Sasa mimi kama mkubwa katika familia hii, nilifurahi sana baada ya kusikia wewe unataka kuoa. Kwa hiyo nikaamua kufanya uchunguzi wa kina. Kwa sababu wewe unachotakiwa kupata ni mwanamke bora ambaye atakutengenezea familia iliyo bora. Basi nimepata mtu ambaye si mwingine, ni Chuki wa Mama Chuki. Huyu ni mtoto mmoja mzuri sana mwenye nidhamu ya hali ya juu na tabia njema. Na hata ukiangalia familia yao iko vizuri sana. Na kikubwa wamekamata dini. Maana dini wanaifahamu vizuri. Mjomba na mama. Naam. Mpo sawa kabisa. Ila mimi nipo tofauti na nyinyi kidogo sana. Mpaka ile swala langu nalichukua na liweka mezani hapa tunalijadili. Ni wazi kwamba tayari nimekwisha liandaa. Na mtu wangu ni naye. Hiyo kiuyo. Mama utamjua. Kwa makini mwanangu. Umakini lazima ni nao mama. Alafu bahati nzuri pia ni mtu ambaye mnamfahamu na ni mtu wa karibu na sisi. Kikweli hataweza kusumbua. Si hapa nyuma hapa. Sakina mama Sakina. Ha? Sakina mama Sakina. Ndio. Ah, mjomba, mimi hapo sipo na wewe. Kwa sababu hata siku moja mimi siwezi nikakaa nikikuona wewe unaingia kwenye kikango cha mafuta. Tena kikango chenye cha moto. Mimi nimekaa kwa macho hivi nakuona. Hapana, hapana. Isitoshe ile familia haitufai hata kidogo. Hata kidogo haitufai. Mjomba na mama, mnachokizungumza ni kitu ambacho mkifahamu. Mimi Sakina ndio ninayemtambua vizuri. Kwanza ananijua kiundani na mimi pia namfahamu kiundani. Sakina ndio ana sifa na vigezo vya mimi kumuoa jamani. Sifikiri nimekurupuka wazazi wangu. Hivi koko. Umechanganyikiwa? Sijachanganyikiwa mama. Huu mtaa mzima hakuna asiyejua ushenzi wa mama Sakina. Ndio. Hakuna asiyejua mdomo wake ule sio kwa na kufuli. Leo ukachukue bomu uje utulipulie hapa. Mama, mimi siendi kuoa familia mama. Siendi kuoa familia, namuoa Sakina. Hata kama mtoka na matatizo yake madogo madogo yanarekebishika. Mimi namuoa mama Sakina mimi. Namuoa mtoto wake Sakina. Jamani. Mama. Kingine tuheshimu hisia zangu na mawazo yangu. Naomba tuheshimu sana kwa sababu hata wewe mama kipindi unaolewa na baba, ukulazimishwa uolewe na baba ukulimpenda. Au ulazimisha kuolewa na baba ukiwa umpendi. Sawa, sawa, tumekubalia. Mimi nasema hivi. Kikao hiki sisi tulokaa kikao hiki sio wapumbavu hata kidogo. Mimi na mama yako hata siku moja sio wapumbavu. Ukuelewe. Hapa kinachotakiwa, eh bwana, ni mwanamke bora. Wewe unafikiria kumtafuta mwanamke, mwanamke bora ni mchezo. Mjomba, sijabishana na nyie sana. Ila Chuki simpendi na kifupi hayuko katika mawazo yangu mimi. Chuki haipo katika mawazo kabisa. Ni mwanamke ambaye sina hisia naye hata kidogo. Yaani Chuki ninayemfahamu mimi ni demu wa nyenye. Alafu leo hii niende nikamchukue mimi nimweke ndani. Nitakuwa nimeoa mke au nitakuwa nimemuolea mtu mwingine? Hilo swala nalo tuliangalie jamani. Mimi na maamuzi yangu. Alafu ninayeoa ni mimi mama, sio ninyi. Napaswa mnisikilize mimi, alafu nyie mnipe ushauri. Inakuwa tena complain tena wakati vitu vidogo mama. Dada unaona sasa? Unamuona mwanao
Nisikiza vizuri, unamwona mwana mwake kafikia hatua anasema yeye anaoa, atuoi sisi. Mimi naona nijivue. Ndio, hakuna maana shanga kutana na huyu. Siende kaka. Kumbe nini? Hebu kaa hapa tusubiri. Koko. Koko. Nakusikia mama. Koko. Mama, nakusikia. Nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Koko, kama umetoka tumboni mwangu, nimekubeba miezi 9. Sitaki kusikia habari za Sakina. Mama. Sitaki kabisa. Mama, mama, mama. Hata kama nimekufa, sitaki kusikia habari za Sakina. Mama, wewe ni mtu mzima mama, usizungumze maneno kama hayo mama. Mama, unazungumzaje maneno kama hayo mama? Kuna mtu nusu au kipana. Sasa hata kama sasa mtanilazimishaje nimchukue mtu ambaye sina hisia naye jamani? Lazima mheshimu mawazo yangu. Dada, mimi sikuja hapa kudalilika. Yule mfamu, sijaja hapa mimi kudalilika. Haya ndo malezi uliomlea mwanao, malezi yenye mabovu kama hapo. Ya kumlea mwanao. Aina tukumbuka. Koko, kumlea mwanao. Koko. Mama, ngoja kwanza. Koko. Au huko tunakwenda mjomba mama, huko tunakwenda sasa siko. Unadhani nyewe mnachukulia tofauti. Sio rahisi mimi. Unanivua nguo. Tunashindwa kuelewana mama, tunashindwa kuelewana. Unanivua nguo mimi? Mama, sikuvui nguo, tunashindwa kuelewana. Ngoja nivue. Ah, mama. Ngoja samahani. Mama, naomba nisikilize kwanza. Mama, samahani. Please, mama. Mama, samahani. Mama, samahani. Kwanza shuka tunalii hai. Kwa nini? Hata sikuwa ya mama sijakukana. Anakutana. Nimekudhamini. Mama. Ndio umenizawadi. Sijakukana mama. Namtaka chuki. Jibu. Aseme. Una moto mmejiza mwenyewe. Huyu mwanao mama, lakini mama, lakini mnakuwa mnitendei haki. Namtaka chuki. Unaongea maneno kama hayo. Tamkuza rawi. Mama, mnakuwa mnitendei haki jamani. Mnakuwa mnitendei. Tamka. Anafanyia kiburi. Bado anafanyia kifua nguo. Na kwa bibi si taxi taki. Basi nyewe mtakavamua tu wenyewe. Sio basi useme. Hata kivua, wewe unataka bwana. Hai. Nataka chuki. Hai ndo maneno. Unataka kwa kama kisasa cha kwa. Hai ndo maneno. Mimi ndo baba mkubwa niko hapa. Baba yako yuko hapa. Bado nakutana. Wa. Mama. Mimi ngoja niende ndani. Kuhusu swala la koko nishaangaliza. Sawa. Ila kulikuwa kuna mvutano mkubwa huo. Hii. Maana yeye kisha panga kunoa Sakina na Sakina. Mimi, sini kama kususa kikawa, wani mamake aliniruhusu. Kanizuia, kanaambia uwezo katoka hapa. Nikaona hapa, ndipo kuwa mimi nakupataka hapa. Kama kwa ida. Wala! Mboja ni mpampu maneno. Nimemtia pampu huyo. Kanalia upande wangu mimi, nikaona kuishi. Basi. Mwenye. Kidoga mfuli mwenye nguo. Mama ameenda safi, amesha kubalia na sisi. Umeasikia? Zamani. Zamani ukisema na ndio ndio. Ni acha mechi zote kubwa. Siku zote mimi ni mshindi. Nije nishindo na hizo mechi ndogo ndogo. Hapana bwana, mimi sio kwenye la mafi. Haya niambie, kwa tunaanzia wapi na kumalizia wapi? Hapa maandalizi. Ni kuandaa maandalizi mapema kabisa. Maandalizi ya harusi yaanze mapema. Na katika zile siku 7 zile makombora yetu tukishapiga na yeye awe mtakatifu. Kiasi kwamba kitoka yeye na huyo mambo yetu safi. Basi ndio sawa. Mimi nitawapa taarifa mapema. Mapema kabisa nitawapa. Kwa nini nishapa taarifa? Haya. Na mimi ngoja niende nikafanye hivi. Wako. Wako. Nashukuru. Sakina, kitani changu. Samani kwa anda kawasema hapa. Maana sio mazuri katika mahusiano yetu na malengo yetu tulojijengea. Kikweli yananichanganya sana, nashindwa hata nianze wapi kuzungumza.
Koko, kwa mbona unaneka leo juu juu? Naomba uongee, please. Ongea tu. Nakusikiliza. Yaani natamani kukuambia lakini sijui kitu gani kitakachotokea. Yaani najisi sipo sawa, sijui sijui nitafanya nini, nimechanganyikiwa Sakina. Naomba please, naomba uende kwenye point. Please nakuomba. Ongea na kusikia. Sawa. Sakina, taarifa za ndoa mimi nimemfikishia mama. Lakini mama na ndugu zake wamekataa. Hawataki kabisa kusikia kitu kinachoitwa Sakina, kumbe wao kuna mtu tayari walishamwandaa ambaye wao ndo wanataka mimi nimuoe. Na nilipojaribu kupinga, mama nusu anivulie nguo kunitolea laana. Yaani ikabidi nimkubalie lakini nilikuwa sina la kufanya kwa hiyo mpaka sasa hivi naona hapa nimechanganyikiwa, sijui hata nitafanya nini na sijui utanichanganya nini. Ila akijaribika kitu Sakina. Hebu niache. Sakina, chukua hizi hela za kusaidia, kuna tatizo na mtu. Mimi bado niko pamoja na wewe Sakina. Kwa hiyo maskini, kwa hiyo hela zako mimi zitanisaidia nini mimi? Hizo pesa basi kampe mwanamke wako aliyochaguliwa na mama yako basi. Hapana Sakina, usiseme hivyo. Najua hali yako jinsi ilivyo na hizi figisu zimeingia hapo, unafikiri nitafanya? Umeshalipa mimba yako afu na mambo umechagua mwanamke mwingine afu nalipa pesa. Mimi pesa zitanisaidia nini? Mimi sijakupendea pesa, sitaki pesa yako. Sasa Sakina, listen. Uniache na umaskini wangu. Kwa mwanamke wako uliokuwa na wazazi wako, basi mimi niache na umaskini wangu. Niache na umaskini wangu. Mlango. Fungua mlango Sakina. Kwa nini unataka kunichanganya? Maisha yanichanganya na mwanangu unichanganya. Umetoka kabla ya kuaga. Changanya. Fungua mlango Sakina. Maisha amenichanganya mwanangu, leo nataka kunichanganya. Umefanya nini huko? Fungua. Ha. Hebu acha mlango. Sakina. Njoo. Teremka. Sakina mwanangu. Kwa nini umefikia hatua ya kutaka kujinyonga? Mamangu, ni bora tu
niondoke, mimi sio faida kuishi. Sikiliza mwanangu, unisana mkonga wa tembo. Hakuna tembo anaheshima mkonga wake. Huyo tutaanguka naye, tutaanguka naye, lakini usifikie hatua ya kutaka kujinyonga kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mwanangu, nakupenda sana, usione nafanya haya yote kafikie pengine nisikupendi Sakina. Nakupenda tena, uchungu leo ulionipata utafikia kama ndio siku ile ambayo nikoreba. Kwani unafanya hivyo? Sakina, kwani unataka kumuua mamako? Kwani unataka kumdhalilisha mimi mamako Sakina? Aniuma mama. Aumia. Yote alisababisha babako. Hii familia haina baba. Lakini kama babako ndio baba, singetukuta matatizo kama haya. Kwa usifikie hiyo hapo, mwanangu, nakupenda sana. Nakupenda Sakina. Sawa mama. Basi. Sikia Sakina. Namaza mwanangu. Sikia na utaniuliza mama. Basi mwanangu, basi jamani. Basi, basi, basi usinilize. Tuweza kufanya za nyumba watu, usinilize mwanangu, na mitalia. Nyamaza. Nyamaza mzee wangu. Sikwema. Ehe. Mama Koko. Nina maneno machache tunataka nikujulisha, afu naomba unisikize kwa makini. Hivi utajiri wenu nyinyi ndio umekuwa fimbo za kutunyanyasia sisi wanyonge. Mama Koko. Mwanao Koko kwenda kumpa mimba mwanangu Sakina na kumharibia maisha. Hmm? Alafu ni familia nzima mnamkataa. Nakuja hiyo. Hivi Mama Koko. Uchungu wa leba umeusahau. Sasa basi. Kilicho niuma zaidi ni mwanangu Sakina alo amifikia hatua paka nataka kujinyonga kwa ajili yenu nyinyi. Hebu futa hisia mama. Laiti kama Koko angekuwa mwanangu mimi na Sakina angekuwa mwanao wewe, alafu nichukue nifanye mambo kama mliotufanyia nyinyi, ungejisikiaje? Sasa nasema asanteni. Tena asanteni sana. Endeleeni kutuzalisha kwa ajili ya huo utajiri wenu. Na sisi tuacheni umasikini wetu, lakini Mungu yupo. Mama Sakina. Nini? Mimi huko sirudi. Sirudi hata kidogo. Nye watu wauaji wakubwa nyi. Mama Sakina. Nini? Unanijua sana? Mwangalie sura yake. Mbona nyinyi ndio wote nyinyi? Eh? No ringia ringia vivijiji mali na kudhalilisha watu. Eh? Najifanya kama ni Mungu watu. Unachokea nani? Mwaki si mimi. Wewe ni nini? Tatizo liko kivipi? Mama Sakina. Kwanza zako unajua sana. Afu unanichekea, unachokea nani? Takufumua fumua. Vipi nini? Kwenda ni zenu. Mama, umeaona? Au unaona ni mazuri hapo? Kwa hiyo hivi ndivyo mlivyokuwa mkitaka hivi. Yaani mtu anataka kujiua kisa nini? Hizi mali zetu sisi. Kisa uwezo wetu sisi. Mama, kwa nini tunafanya vitu vya namna hii? Mimi sijapenda na siko tayari kubeba dhambi huku nikiwa naiona. Dhambi naijua kabisa, nibebe dhambi naijua mama. Ni kitu hakiwezekani. Nimeulizwa sana mama, kuna watu wanaishi bila wazazi. Kuna watu wanaishi bila mama wala bila baba. Mama, mimi nitaenda popote na kupajua mimi mwenyewe. Ni popote. Ukitaka niwe mtoto wako, ukitaka nisiwe mtoto wako, utajua mwenyewe. Yamenichosha. Na nitaenda kokote na kupajua mimi. Kuna watu wanaishi bila mama, bila wazazi. Njomba, sikiliza. Njomba niache kwanza. Yamenichosha mjomba. Nasikia uchungu mjomba. Unamwachaje mamako? Siwezi kubeba dhambi huku mimi nikiwa naiona. Alafu nazungumza muda wote amnisikilize. Eh? Una nini? Lakini nakukuta hapa tafrani hali si hali. Kashampa mimba. Nani, Sakina? Sakina. Sisi hatujui lolote. Na ndio maana unaona yote haya yametokea. Sasa mjomba, haya yote angejulikana mapema. Hebu hadi singekuwa hivi.
njomba. Nina njomba. Mimi najua. Sasa kwa nini hamtaki kunisikiliza au kufuata mawazo yangu bibi? Wakati leo bibi nimejifanya. Mimi jamani ombi langu kwenu. Mimi naomba tukaongelee ndani. Mwana kwani kwanza na kwanza tu umekimbia kwenye dagaa? Mama. Mama. Ucho tu. Umbo mbona mlenda? Ah, na misangeni unanikera, ukitaka kula nono ukae na kisu mpaka. Ndio ndo wanapendaga kunywa. Shikamo. Toto koma. Kama ni mama umemwacha koko likotoka. Ina maana koko likotoka uko kuona watu wako hapa shikamo isipokuwa mimi, si ndio? Hapana mama, mimi ni mtoto tu. Kikubwa kilichonileta hapa ni kuja kuomba radhi kutokana na masuala yaliyojitokeza mama. Tafadhali shia hapo hapo. Hata mtoto wa mbuzi naye pia ni mtoto. Ila kama kuna shetani basi ni wewe. Wewe mtu. Unaniharibia mwanangu na kumkana. Unamzalilisha mbele za watu. Pesa pesa zenu. Najifanya Mungu watu sana nini, si ndio? Sakina. Samahani Sakina. Najua umeumia. Umetokana na umezalilishwa kisa mimi. Lakini sio kwamba mimi napenda nyinyi mzalilike Sakina. Mimi mwenyewe nafikia tu anakaa peke yangu nalia, naumia kuhusu swala hili hapa Sakina. Naomba unisamehe. Kinsamehe hata mama pia atanisamehe. Sakina, sasa hivi hakuna tatizo lolote nyumbani, washa ruhusu nikuoe. Sakina, forgive me. Tambua nakupenda kuliko mtu yoyote. Na siko tayari kuona unakufa kisa mimi.
kama nikufa basi nafuni anze mimi. Nini? Kichumi. Oh, sikiza. Sakina. Ah, twende basi mwanangu. Subiri sasa kwanza. Oh, sikiza. Sakina. Ah, twende basi twende. Twende basi mwanangu. Subiri sasa kwanza Sakina. Pole. Tunaweza kusimama. Basi ngoja nikachukue zile nguo zako afu tuondoke, sawa? Aya. Vipi? Nitulia, nitaka kuanguka. Labda itakuwa tu kwa sababu nimesimama muda mrefu ndio hilo tatizo hilo. Unajua mko nishachanganyikiwa mzee. Ah, ila tuondoke tu sawa? Maana. Naogopa.
nitendee. Bel. Marege. Wee. Umeanza hivyo. Umeanza mwanangu. Wee. Asante mwanangu. Udera. Kila rangi na mshinda mwenzie. Blue, njano, njano. Afika umenipima. Sante uzazi. Kitake mtandio. Kama unavyonijua mamako unavyopenda viremba. Tafiki na vidonda kichwani na ugopanzi wasinitue. Kiamu sasa kesho. Manaka umenipa kazi tena mamako. Na wazia mtaa bondeni mpaka juu. Nikirudi sirudi na mtaa huo, nabadilisha mtaa mwingine. Sasa tena. Nitajishauaje? Mama. Kama utakupika nini? Maharage. Wanangu pika dagaa. Mwanangu nakupenda dagaa. Usho utazaa mtoto kibichwa kama dagaa. Sini haribie mjukuu mimi bwana. Kimicha kama ni. Kata na mara mama Sakina naomba mtoto nifshike. Naona haya hata kumtoa. Kimichwa kilivyosimama kadaga. Sini haribie mjukuu mistaki bwana. Asante. Kasuri. Virangi vime nini? Sakin. Nini mwanangu? Kichome. Sakina. Nasikia kichome. Umefanya nini? Kichome. Eh? Kichome. Umetakutoa mimba nini? Ah, mama bwana. Ui! Ah! Sakina. Wewe utakunumbua mamako jamani. Eh? Mama. Shangoto. Sakina. Nazirika, nazirika, mzee nazirika. Mungu wangu. Subiri, subiri. Jikase, jikase. Na hii misimu inavyonishinda mimi jamani. Mama, nasikia. Jikase, jikase mwanangu, jikase, jikase. Wezi. Hello baby. Nani bebe wako? What? Nakuuliza nani bebe wako? Uwe. Umefanya nini mwanangu wewe? Mwanangu anarudi hapa analalamika tumbo wewe. Umefanya nini? Tumbo? Umetaka kumtoa mimba yake? Mimba? Naongea na wewe nakuuliza. Mbona sielewi? Eh? Subiri nakuja. Sakina mwanangu. Mwana kuja huko. Jika wapi? Jamani jikaze mwanangu jikaze na athirika mama Sakina mimi jamani. Subiri. Nikaite majirani. Majirani.
Hapana mama. Sakina. Nini? Sakina mwanao. Usiseme hivyo Sakina. Kupeleka hospitali Sakina. Koko twendeni basi. Ni sawa. Sakina, Sakina, si vas en país, se llama ni, ¿eh? No. Sakina. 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 Ni de manango, ¿eh? Ya más. Sakina, Sakina. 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 Mama kuna mwanangu. Sakina mwanangu. Sakina. Sakina mama. Sakina mwanangu, Sakina. Niniacha peke yangu, Sakina mwanangu. Sakina. Sakina. Jamani. Sakina mwanangu, Sakina. Umakini wenu ni mdogo sana katika utendaji wa kazi. Uwe mali, sikuwahi kusema kwamba watu wanauawa kiholela? Ushawahi kusema. Sasa unafanya nini? Unapompiga mtu kipande, namaanisha kumloga. Hakikisha unapokwenda hospitali, unavuta kamba ya mwisho. Ili kumaliza. Na sifa ya uchawi ni unafiki. Na hili narudia tena. Sifa ya uchawi ni unafiki. Utakiwi kuwa na hasira. Uchawi hata ukikerwa vipi, unatakiwa uyapokee. Uyaweke moyoni mwako na utafakari. Kisha unasubiri usiku. Giza likiingia, unamsulubu yule aliyekuua. Hata ukikerwa vipi, jitahidi mbele za watu kuonyesha picha ya kicha Mungu. Kujifanya wewe ni mwema wakati amko hivyo. Kwa kufanya hivi, unaweza kufanikiwa malengo yako. Na hakikisheni mchanganya katika jamii ili kuweza kujua taarifa zao mbalimbali wanazungumza nini kuhusu sisi. Madhara ya kuua kiholela ndio kama iliyofanyika katika nchi za magharibi. Wachawi wenzetu wameuawa kuchomewa nyumba. Na kuna taarifa tetesi zimeenea mtaani kwamba kifo cha Sakina si kifo cha kawaida. Sasa basi, ili kuwahi mambo haya, tunatakiwa tuwe makini wasije wakagundua kwamba kifo cha Sakina kinahusiana na uchawi. Ninachotakiwa kukifanya kuhakikisha taarifa hizi hazizidi kuenea. Hizi taarifa za kichawi zisizidi kuenea. Zivie miti. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunatunza siri yetu usiku. Sawa. Hakikisheni maji yaliyoshea maiti ya Sakina pamoja na kipimo chake na kinyesi cha ngano vinapatikana haraka sana. Basi chukueni maji kushoa maji ya Sakina, changanye na makaa, mwage njia zote, kwa maana ya pande zote zinazozunguka. Kisha mchukue mafuta ya maiti, changanye na maji yaliyoshoa maiti ya Sakina, nawe mikono yenu. Hapo mtapakae mtaani, mkawape mikono jamii. Kufanya hivyo, tutakuwa tumeshinda.
hadi mtakuwa mmewapumbaza. Nadhani mmenielewa. Mwisho kabisa, Omari, kila unapofanya jambo lote gumu, hakikisha unashirikisha viumbe vingine tofauti na sisi ili uweze kufanikisha kazi yako. Sawa? Sawa. Wako. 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 Masakini. Be. Nimekuja kwako. Sawa. Maana kutoka kipindi kirefu. Hakuna kitu chochote. Ni kweli. Kwa hiyo tukanua unga kidogo. Nimeuingiza ndani. Ili utakusaidia kwa siku mbili tatu. Asante na kina mama zangu, na shukuru sana. Na shukuru kwa na moyo huu kunikumbuka na kunijali. Asante, sina cha kuwalipa, atakayewalipia ni Mungu. Ila mwanangu Sakina amekufa kama kibata, yani amezimika kama umeme. Roho inaniuma. Lakini yote tunamwachia Mungu. Asante sana. Wait, Santa! Ishi hapa! Naongea na wewe ibilisi wa mguu mmoja. Ushamwa mwanangu nataka kuniwa na mimi, si ndio? Yaani sikupendi mtoto, sikupendi. Mungu mkubwa, toke! Hapana mama, usiseme hivyo. Nilikuwa nasubiri tu utoke nje nije tuyazungumze vizuri. Kitu ambacho kilichotokea kwa Sakina hata mimi sikifahamu mama yangu. Naomba unisikilize. Shikwambia toke haraka sana. Toka haraka sana, mumbaji mkubwa wewe. Nyanyuka. Nishakwambia nyanyuka. Mama, naomba unisikilize mama. Mimi mwenyewe nipo katika wakati mgumu na tutasikia kitu ambacho sikijui mama. Sawa. Nisubiri. Subiri hapo hapo. Mama anashukuru kwamba mimi ndo nimemwona mtoto wake. Kitu ambacho mimi siwezi kukifanya. Niache nimwe kama alivyonulia mwanangu. Mama Kuno, naomba niachie. Hapana, sogea. Utaleta matatizo mengine. Yapi? Wewe unafanya madogo. Alifanya madogo kunulia mwanangu? Usifanye hivyo, sio vizuri. Sitaki niachie mama Kuno, niachie. Niachie. Sogea mwenye. Yaani nikikukamata. Nikikushika mama Kuno, naomba niachie. Unajama gani mama Kuno? Unajama gani wewe kijana, naomba niachie. Hapana. Sogea. Niache ni muwe. Niache ni malize. Niache ni malize. Sogea mwenye. Mwende muwaji mkubwa. Hapana. Muwaji mkubwa. Sifanye hivyo. Takula kuni malizia na mimi. Hapana, sifanye hivyo. Tazipanga. Acha panga. Niache. Unajama gani na ule kijana? Sio vizuri. Wewe. Wa mtoto wewe. Bahati yako. Mama yako, mimi nimekufanya nini Sakina? Sakina, ndo umeshakufa, lakini sijui kilichokuwa Sakina. Naonekana mimi ndo muuaji, nimekuwa wewe Sakina. Ili mimi naweza kukuwa wewe Sakina, unajua jinsi gani nilivyokuwa nakupenda Sakina. Na umekufa na mtoto wangu tumboni Sakina. Lakini mimi ndo naambia mimi ni muuaji Sakina, naweza kukuwa wewe Sakina. Kama kuna uwezekano wote, nenda kamwambie mama yako. Mimi si Sakina chochote, Sakina siwezi kukuwa wewe Sakina.
nimefariki penzi changu, nimekufa na mwanangu tumboni. Nimekwenda ukatili gani kusema mimi ni kuua wewe? Aya, majirani sasa wananiona mimi ni muuaji. Mimi sina maana yoyote. Sakina. Nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini Sakina. Sijui nifanye nini. Basi ndo uje umwambie mama yako kweli. Njoo kwa mtindo wote uje umwambie mama yako kweli. Sijafanya hilo swala mimi Sakina. Kwa nini nifanyia hivi? Kwa nini nakuwa hivi Sakina? Kwa nini nakuwa hivi? Eu Sakina, wamefanya kunywa pombe. Hakuna pombe watu wanaangalia picha tazama. Mimi mwingine kufika hapoka tu. Sakina, oh Sakina. Mwingine, oh Sakina. Wewe Sakina unajua niko vipi na Sakina? Lakina nakupa ushauri wa bure. Kuvuka uje uzungumze kwa iko mimi. Mbaki wezo. Tupendi kwa umiwa Sakina. Alafu usitaje Sakina. Wewe ama usiwe kufanya kitu chochote mimi. Alafu kinyasikia uchungu. Wakufa walangu Sakina. Wakufa walangu. Kwa nini unakufa walangu tumboni? Shida suju hapa ule? Mimi? Hei. Ha! Shida chakula? Kumbe nini? Ya ujanijua vizuri wewe. Ha! Mimi nafo kuja... Ha! Kumbe bado mpo hapa? Shikamoni. Nini umefanya? Mwanangu, umefanya nini? Uone kama unajiongezea matatizo. Dada, hebu mwache kwanza mtoto. Kwa kupita ukae. Kwa huko uliko kwenda, mimi na wewe hatutaelewana. Huko uliko jiingiza kwa ulevi, mimi na wewe hatutaelewana. Lakini mama,
Mi sikunywa ile mozi mtu. Kiukweli, kwani ushaniona hata siku moja hivi imekuja labda niko tofauti. Yaani kwani umesikia lawama yoyote huko mimi kunywa umepewa lawama yoyote? Mimi kuja huko nimepita hapa. Nimetulia kimya. Sijamuzi mtu mama ila nimekunywa tu kutuliza mawazo yangu. Hivyo unafikiri kunywa ndio kupunguza mawazo? Au unaongeza matatizo? Wewe unataka umuelewe mtoto. Huyu kafiwa na mwenzie. Kafiwa na mwenzie, inataka umhurumie mtoto. Haya ni machungu. Mama. Mjomba. Sisi tutakuwa tumekosea sana. Mjomba. Niwe ni razi. Ah, mimi mjomba janikosea. Uniombe msamaha mimi. Yaani kaka yangu unakubali hili? Unakubali pombe? Ah, sasa wewe unachukua maneno yako naweka kinywani mwangu. Mimi sijasema hivyo. Mbona utakunielewa dada? Sisi tuko wawili tu bwana, tusigombane kwa ajili ya mtoto kulewa. Kwa kweli mimi mkubwa nitakuwa nakukosea sana. Najua, nahisi tu mimi makosea sana. Lakini naomba msamehe mama. Sisi ni kumuzi mtu mama. Mimi natuka na mtu. Mepita, meingia kwenye gari. Banda hapo meingia paka banda. Lakini sifanyi hivi huko kutaka kwangu mama. Maneno mama Sakina ananumiza. Alifukuza, niambia mimi nimemuia mwanae Sakina. Inaumia. Ndio kinachoninyima raha mama. Naonekana muuaji huko. Watu wanaona mimi ndo muuaji. Unaona sasa? Unaona? Haya ndo yanayofanya huyu aende kulewa. Maneno ya mama Sakina namnyima raha. Kwani unataka kuelewa dada? Kwani unataka kumuelewa mtoto? Sasa kulewa kwake kuna kusaidia nini? Hivi jamuelewa tu. Yuko peke yake sasa hivi ana mawazo huyu. Sasa mimi nakwambia hivi, hiyo pombe sio kupunguza mawazo wala matatizo, narudia tena. Hivi wewe kaka unakubali unayalalisha nini pombe? Unajui kama pombe ni haramu? Ah ah, mimi sijasema hivyo. Mimi sijasema huyu alalisha. Huyu ana matatizo. Kapotelewa na mwenzie. Akanywa pombe. Aya, embo ndoka uende. Ah, asante mama. Ila nisamehe mama. Embo ndoka uende. Ah, asante. Shukuru mama. Hey, ona sasa. Mama. Kaka, ndo hivi unakubali? Pombe si maji. Baki anatamani akanyage hapa na kanyage kule. Mchezo. Zomavi. Naam. Vipi? Kuhusu. Mbona hata tofauti? Hapana. Haya maagizo nimepewa mimi na mkuu kwamba kwa siku ya leo hatuaiti majini wa kawaida kama na walivyozoeleka. Hatuiti makata, maimuna, afiti ni aljin wala jabari. Leo tunashusha kigongo. Leo tunashusha kigongo. Huyo wanakujaga mara kwa miaka mitano mara moja. Yaani huyo anaitwa Shabius. Ni bala. Basi nakuelewa. Wako. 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 Wako.
Zen. Aiwa. Unakuomba uvae uhusika uhapa, na pia tunakuomba uongee lugha yetu adhimu ya Kiswahili ili tuweze kukamilisha mipango yetu. Asante sana na sadaka yako hiyo. Nini nimeitia?